Pili, sisi tunataka kumshukuru bwana governor wetu mtarajiwa, bwana Chelilim, kwa kufika koti moja, aka koti moja, kwa kufika hapa leo. Na tunashukuru kwa ile busy schedule yake, ameweza kufika hapa na kuungana na sisi katika hii sherehe ya kumuendorse rasmi ili aweze kuwania ama aende kutuletea hii nafasi ya ugavana. Watu wengi hawajui mambo kuhusu, labda hawajui kuhusu koti moja. Mimi kwa hii muda chache ambaye tumeweza kuinteract na yeye, nimekuja kugundua kwamba huyu jamaa ni mtu mpole sana, very down to earth. Ni mtu ambaye anasikiza watu, ni mtu wa watu, is a man of the people. Ni mtu ambaye habagui watu kwa msingi ya ukabila ama kwa msingi ya dini. Ni mtu ambaye kila mtu, kila jamii ambaye inaishi katika hii county wako na yeye. Ana value yani community yote ambayo inaishi hapa. Na ni kwa sababu hiyo ndio amepata popularity kubwa sana katika Uasin Gishu. Watu wote wanampenda, na sisi kama community ama ya Waislamu ambayo wanaishi muhi. The only thing we can assure you, governor, is for our vote. Kutetu zote tutahakikisha ya kwamba tutakupigia. Watu ambao wamekaa hapa, jamii ya Waislamu ambao wanaishi hapa, matumaini yao kubwa iko katika mkono yako. Wanasema ya kuwa sisi tutapona mheshimiwa akipata ugavana. Na ni ukweli ama namna gani? Kwa hivyo tunasema asante sana kwa kufika hapa. Sina mengi kwa sababu ya wakati, ningependa kuongea mambo mengi, lakini sisi tuko nyuma yako, tumekuwa nyuma yako kuanzia kitambo, na tutazidi kukua na wewe mpaka wakati wa mwisho. Kwa sababu ya wakati, sina mengi ya kusema, ni hayo tu. Wacha nirudishe kwa MC. Basi, shukran sana ndugu yetu Ismail. Na vile alivyosema, nivyo hivyo tuko. Matumaini yetu baada ya Mwenyezi Mungu, na tumeweka kwa governor wetu mtarajiwa Jonathan B ambaye ni koti moja. Nafikiria umati huu wote ni supporters wake. Basi nimesikia iko mambo ya gender value. Sikizi imekuwa mambo hiyo imeleta mambo kidogo. Wacha nimkaribishe dada yangu Yasmin kidogo pia akilishe upande ya madada zetu. Yasmin. Assalamu alaikum. Mimi as the cheerleader of Warembo na Jonathan B, na wakaribisha nyinyi wote. First agenda ya Warembo, ya kwanza sensitization of Muslim group to join UDA. For that, tunaenda door to door kuregister as a member of UDA. Na wenye watu sitawapata, tafadhali niko available everywhere from Eldoret all the way to Uasin Gishu County, niko tu. Sawa, nawakaribisha nyinyi wote, asanteni. Asante sana dada yetu huyo Yasmin. Basi kwa sababu ya muda mimi sitaki kukaa. Nataka nikaribishe upande ya wamama wetu, na wacha nitangulie na mama yetu, Mama Ronei. Mama Aftin. Wapi Mama Aftin? Nafikiria amevaa lebo kabisa ya UDA. Patia mama bana. Gavana mtarajiwa, wageni watarajiwa yote, wazazi, wamama, watoto, wavijana wetu, hamjamboni. Yango ni machache. Gavana, sisi tuko na wewe pamoja.
mpaka dakika ya mwisho. Ahadi ya Muislamu ni moja. Kwa hivyo sisi tuko na wewe, usikue na wasiwasi. Kama Mungu alikuwa amekuandikia, hiyo kiti ni yako. Na sisi tuko nyuma yako mpaka dakika ya mwisho, pamoja na vijana. Vijana ni ya wamama. Kama mama iko na wewe, wa vijana pia uko na wewe. Sasa kwa hivyo usikue na wasiwasi, tuko na wewe mpaka dakika ya mwisho. Asanteni, karibu. Aya, basi kuna dada yetu pia, Farhia Mohamed kutoka area ya Miti Moja, acha atuwakilishe pia. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Farhia Mohamed. Mimi nilikuwa ninaomba tu Waislamu tunasumbuliwa upande ya ID, upande ya passport. Ukienda kama ku apply ID ama passport, umezaliwa hapa lakini tunasumbuliwa, sijui vetting. Unaweza ongoja ID ama passport kwa mwaka mbili, mwaka tatu, lakini kuna wenzetu wanapata tu pale pale. Bwana mheshimiwa, tunaomba utusaidie upande hiyo. Vijana wetu wengi wanahangaika upande ya ID, upande ya passport. Sina mengi, ni haya tu. Wacha nimkaribishe pia mama yetu ama dada yetu pia Suleha. Kama yuko area, tafadhali karibu. Suleha, karibu. Acha niongee kichaini. Afam worka nali dubari yobek. Oh, nimesahau. Nimeongea kichaini. Amjambo wote. Nataka nimkaribishe kidogo mheshimiwa. Amjambo wote. Assalamu alaykum. Nataka nikukaribishe kidogo mheshimiwa kwa kilugha ya nyumbani. Kwa sababu naona sisi kama wamama tuja kukaribisha. Nilikuwa nanungunika lakini nimeona watoto ya Eldoret Muslim at least wametuchangamusha. Tunashukuru walimu na madirekta ya Muslim. Asanteni. Toro jagi jam agiteve jameta ke toro jagi jam agiteve jameta ke karibu mheshimiwa, karibu nyumbani. Asante mheshimiwa. Toro jagi jam agiteve jameta ke givai vai toro jagi jam agiteve jameta ke Aya, thank you very much. Endelea kidogo dada yangu. 1 minute. Afawa rati nof. Kage tajin mwishimi wang maili ne. Kage tajin mwishimi wang maili kage le karibu kapsa. Imiga, aje kagne andie ke migi tagenge. Nge mite sanda ne magapsa osu ge ribati. Miak chifi. Ingo mi problema ke tuguli. Ya Virginia chief kitinye kali ne kwa ngutu mheshimiwa magitinye shida na kire tutawachia hapo kwa sababu kuna wenye wasikio kilugha yangu. Mheshimiwa, sisi kama wa jamii ya Waislamu, unaona vile tumejipanga,
Misikiti yote imejiunga kwa na wewe. Wa mama hakuna mtu amepaki nyumbani. Sasa tunaona ukiwa serikali utaona kitu ile utatupatia. Hager wa igapsanga undi ne bawasingishwe lakini mami yako titari gabone jagot ne bakomiti ne bakounti. Age bire gila kura. Mever verin jigo leje matinyo ria kura ishe. Anne 2017 ge faitani ne ba MCA ne bagapsa oswot. Kama wa jamii wana kura nitasimama kama nani huomba kura. Kitinda ikura gapsa. Age tinaije janga gapsa goro picture ba mailine ko bire kura was. Kongete saa 12 ago saa 4 ne bagembo. Kwa hivyo kiri batin gapsa. Age migo bate. Watu wote wako na wewe. Unaona kama hii wasichana hii? Ni mimi ndio nimemobilize wasichana. Na sasa hivi leo tunaongea tuko na wasichana 210. Wasichana peke yao. Na kuna wako wawili. Kuna mwingine pia hapo asimame tu asalamie. Wako wawili. Wanatembea wana register UDA. Na mimi ndio ninawa sponsor kwa bundles. Na wanatembea door to door. Sasa vile unatuona hivi mheshimiwa, tuko na groups za kina mama. Tunakuambia kwa sababu tunajua already wewe ni governor. Atusemi wewe sio governor. Imekubalika kila mahali pako kwa watoto. Wewe ni governor na tunakupatia tu message yetu. Tuko na wamama ambao wako na groups ambaye hata hawana msaada kutoka mahali po. Mahali popote. Kuna wamama wajane wamesomesha watoto. Kutoka tu kwa jasho yao na wengi yao ni okas. Lakini baada ya muda watoto wakimaliza shule wako tu mtaani center. Kwa maajabu kwa sababu mimi ni mama na inaniuma sana watoto wetu wakimaliza shule wako mtaani. Ukipita hapa center kwa sababu tunaishi center, bull au watu ndio wako ndani. PS au watu ndio wako ndani. Sport pesa na kila kitu au watu wako ndani kwa sababu ya ukosefu wa kazi. Utukumbuke kabisa. Ukifika huko utukumbuke kabisa. Haya, shukrani sana dada yetu. Na hata bado sijamaliza kuongea. Utanipatia tu muda kidogo. Malizia tafadhali. Wakati. Sasa. Kwa upande wa watoto kabisa rivage kabisa mumi gasishe kijanga go cheba security. Hata kama tuingii ndani huko sana. Alafu kura unaona tunapiga kuanzia kwa maimam kwa kila msikiti inatangazwa. Kura ni yako. Usikuwe tuna wasiwasi na upande ya kura. Sisi Waislamu tuko na koti moja. Hatuna mtu mwingine. Ndisa. Na si hata siku juzi vile tulikuwa siripa. Si umeniona nilikuwa na wewe hapo. Kwa dina yako. Sasa hapo tunahubiri. Hata mimi si Waislamu peke yake kwa sababu nimejulikana. Hata nikienda hapo kwa barabara kwa watu wa boda. Rada ni nani ya gavana? Wanatuambia ni koti moja. Kwa hivyo usikuwe na wasiwasi. Tuko pamoja. Tungeongea mengi lakini naona DM ako kuniharakisha. Asante, asante sana dada yetu tafadhali. Iko siku. Mimi naona hii sherehe imeshika kabisa kwa hivyo tutaomba siku nyingine mheshimiwa kidogo hata kama ni wakati mimi najua imekuwa tight kabisa lakini pia utukumbuke siku moja tuweke sasa kabisa mara moja. Ndio tukue na nafasi ya kutosha pamoja. Basi kwa upande wa mama acha nimkaribishe mama yetu Mama Zara awe atuongeleshe nafikiria kwa upande hiyo tumewapea nafasi mingi. Patia Mama Zara tafadhali. Karibu. 2 minutes, mother. Mheshimiwa Jonathan B, my imam, wazee wote, hamujambo. Yangu ni machache. Nafikiri, governor, umejua kura ya Islamu iko kwa mfuko tayari. Hata nani akikuja, hata wakibeba magunia ya pesa, atuamini hiyo. Yetu tukisema ni fulani, ni fulani. So tunakuombea Mwenyezi Mungu, kiongozi natoka kwa Mwenyezi Mungu. Mungu akikupatia hiyo fimbo, hakuna mwingine atachukua hiyo. Lakini tunakuhakikishia tutakupatia paka dakika ya mwisho. Nafikiri unajua nimekuwa kwako mara mbili. So tunashukuru Mwenyezi Mungu. Naongezea mambo ya registration ya UDA. Nimeregister 156. Mlango kwa mlango, lakini yuko shida imetokezea. Shida ile watu nimeregister tayari wameshatolewa kwa UDA. Wamewekwa kwa chama zingine. Na ku resign from hiyo chama inachukua 2 days, 3 days. Juzi walisema tuweke star 509. Haifanyi.
So in case leo wakisema watu ya UDA, watumia ya nini ya UDA, itakuwa ngumu. Hapo ni challenges. Lazima musikubali mambo ya kutumia UDA. Kwa jili hatutakuwa na kura. Tutapata tu kura chache. Otherwise, kumbuka wakina mama ndio wanakuanga na shida, hawa ndio wanalea watoto, wazee ni kukuja tu jioni nyumbani. Ngali hatukwambii usahau wazee, lakini kumbuka wa mama. Hiyo ndio tunataka wewe, tunakuombea na kura ya mama naye, maombi ya mama it matters. When they say it is fulani, because ni mama ndio amekuzaa, ni mama ndio mwoa, huko umezaa msichana, so unaona? Damu ya mwanaume ni kidogo kwako. Shoti na shukuru Mwenyezi Mungu. Okay, thank you. Asante sana madhe. Wazee hii hata kama wanapotea kidogo tukuwatetea. Nafikiria wanatafuta kidogo kidogo ya kuleta nyumbani. Sasa, wacha nichukue fursa hii kwa sababu sasa tunaingia kwa upande ya wazee. Nafikiria nitapatia chairman wao hapa Ugawas Nyerere. Yeye ndo ataendesha wazee. Na tafadhali akikaribia, nataka achukue nafasi moja moja, lakini kabla yake wacha nimkaribishe Sheikh Abubakar Bini aongee kidogo kwa mambo ya maimam na mambo ya misikiti, alafu ndo nimpatie uga tafadhali. Na kila mzee nafikiria dakika moja moja tafadhali wakipewa nafasi. Ustaz Abubakar, nimekusaidia dakika tatu peke yake. Hata hiyo ni mingi kwangu mimi. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa governor na wazee ambao wako mbele yetu, chifu na wamama. Wamama ndio kura, kutoka saa mbili wako hapa. Asalamu alaikum tena. Mimi sina mengi ya kuyazungumza, nasema maneno matatu kwa ufupi sana. Kwanza, timu ulionayo ya vijana ni timu imara. Nataka vijana wasimame, Ismaili na DM na wenzake. Hii ni timu imara kusema la ukweli. Wacha waje hapa wa vijana, wamenichangamsha sana. Hao vijana wako tuko nyuma yao. Wanatuendesha kwa njia ambayo inastahili. Upande wa mama Zahra, wao wanasema huyu hajaingia mrengo wa kushindwa, kwa hivyo inamaanisha wewe uko na ugavana inshallah. Hiyo nimemaliza. Vijana wanatuendesha inavyostahili. Ya pili, nimemalizana na nyinyi. Mheshimiwa governor, kwa miaka 9 iliyopita tulipokea simu baadhi ya kaunti nyingine kama Kitui, Machakos, walisema katika ofisi yao ya ugavana kuna ofisi ya interfaith. Nataka hili ulitilie maanani sana. Kuwe na bishop ama pastor na imamu katika ofisi yako. Hili limenishangaza sana. Mimi napigiwa simu kutoka Kitui, Machakos, sehemu Muranga, wanasema nyinyi mumelala. Kwa hivyo, kwa vile wakati huo hatukuwa tumeingia kwa basi, tulipata gari ya wenyewe inatembea, ikawa hatujaweza kufanikiwa kulifanya hilo. Ndio mwaka huu vijana wakasema tutembee pamoja, tutatembea na basi yako. Ya tatu, mimi Allah ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah.
Nafikiri adhana ikiadhiniwa, hata rais alipokuwa Dodoma wakati akisherehekea kuapishwa Mama Samia, hii ni sadifa mzuri sana, kwa sababu adhana iliadhiniwa rais akiwa Dodoma akimwapisha nani? Mama Samia. Leo imeadhiniwa tukiwa na wewe hapa. Inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, sisi watu tunasema ikiwa unazungumza kitu adhana ikiadhini, tunasema adhana ndio shahidi. Kwa hivyo wamama wote, adhana ndio shahidi, mumetukua ahadi, mtampigia kura nani? Hiyo sawa sawa. Ya tatu, nimesema na matatu ama manne, na nitayafanya kwa ufupi sana. Ya tatu, mheshimiwa, Friday ile iliyopita tulizungumza naye kwa simu tukiwa na jamii ya town. Ujue tukizungumza hapa ni Waislamu wote kama walivyozungumza. Hata kama tuko hapa Meline ambapo jamii wengi ni jamii ya Wasomali ama Gar. Lakini tulipokupigia simu ilikuwa ni Waislamu wa jamii nyingine. Tukazungumza na wewe, ukasema umeshikika. Sasa Waislamu hao ni msikiti wa Masjid Nur, yule msikiti wa IP na wengineo wafanyi biashara wa town walikuwa wanakuombea, na leo salamu zao wanasema tuko pamoja. Ya mwisho namalizia mimi kama kiongozi wa amani, hiyo siasa tumegusa kidogo. Juzi tulikuwa kwa mkutano tukasema tukikutana na wanasiasa kama Jonathan B, mimi namjua ni muungwana, ni mtu wa siasa ya maneno, ana vitendo, sio mtu wa fujo. Lakini tukasema tukipata nafasi hii tuwe tunazungumza neno moja. Wakati mkifanya kampeni, fanyeni kampeni yenu kwa amani. Atakayeshindwa ampatie mkono mwenzake. Wewe hutoshindwa, ndiye mshindi. Lakini na wewe hubiri amani popote ambao kwamba utakuwa utakapopata nafasi. Haya ndio mambo ambayo kwamba nimeyapenda kuyazungumza. Kwa upande wa maimamu, maimamu wote wanajua sifa yako. Hao wakipsangui wote unawajua. Kwa nini unawajua? Kwa mazishi, kwa harusi za Waislamu unakuwa na wao. Na mimi ni shahidi. Asalamu alaykum wa rahmatullahi. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nafikiria wacha nimkaribishe kiongozi wetu Ugas. Mzee wetu, mzee Nyerere, ama jina yake anaitwa Mzee Abdulkadir, akaribia. Jina ya AKA ndio anaitwa Mzee Nyerere. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi ni yangu takuwa nyuma. Wanasema tukaribishie wazee. Nimefika wakati ya sala vile, nafikiri imam takuwa kidogo sala kidogo, tarudishia sisi nyuma mpaka saa 7:30 hivi. Kwa hivi unakaribisha hapa Haji Mahmud, chama ya Somali Community, karibu 1, 2, 3. Alafu mzee Ali 99 kwa karibu, chama ya Muslim Association iwe ya kwe, wazee yote moja moja, Muhammad Adan moja moja, kila mtu karibuni, karibuni. Tuseme 2, 2 alafu ndio tumumalize, angao naona saa wakati ya sala imefika. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. As-salatu was salamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa salam. Mheshimiwa Arab Jonathan Arabi, karibu. Hii si mara yako ya kwanza kukutana na sisi. Tumekuwa na wewe kwa muda mrefu na tunajua historia yako. Na kila wakati tumekuwa na wewe. Kwa hivyo tafadhali karibu sana. Na vile umeahidiwa na viongozi hapa kutoka kina mama mpaka wazee wote tutakukishia, vijana, sisi tuko na wewe. Tukipata tunashukuru Mungu. Tukikosa pia tunashukuru Mungu. Yote ni ya Mungu. Lakini ukifika kule juu usitusahau. Hiyo tu ndio kitu kubwa za kukumbusha. Ukifika huko kila mtu atakuja atakwambia alikuwa na wewe, hata yule akukua na wewe atasema alikuwa na wewe. Kwa hivyo
tafadhali wakt hiyo usitusahau. Nashukuru sana kwa siku ya leo na wote walioshughulikia kazi ya leo, na washukuru sana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aya mzee Ali Aden. DJ, weka nyimbo ya Kinandi ile wakati ya kuomba msichana. Wamama vegelegele, mabarafu ya roho. Bwana yeye anakuja kuomba msichana leo hapa. Hajakuja mapungine. Aya, asanteni sana kwa hayo machache. Mugeni wetu wa heshima ambaye gavana yetu kutarajiwa. Inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu makaingine tunakaribisha we hapa mwezi wa nane, tuite gavana kamili. Wageni ambao walioandamana naye, viongozi ambao walioandamana naye natoka town, chama yetu Haji Mahmud, wageni ambao waliandamana naye, sisi wenyeji hapa, wakapsao yote kwa jumla, mabarafu ya roho yote kwa jumla ambao wako hapa, tunasalamia. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aliyesema kesho ni rongo, aliyesema leo ndio anasema kweli. Kusema kweli, wewe amshanyaka sehemu kubwa. Juzi tulingoongea huko kwa wodi ya Kapsalos, kwa kila kabila, kabila 44 alikuwa wewe nakutanisha huko. Tulibishisha wewe ama jabitisha? Tulibitisha wewe. Leo tena wewe nakuja hapa, kiwanja hii iko baraka nyingi. Nyumba hii, nyumba ya Mwenyezi Mungu. Abana nyumba ya nainai, abana nyumba ya bi, nyumba ya Mwenyezi Mungu. Ikikuja kiwanja hii, lazima wewe ameshabata baraka. Inshallah tunaomba wakati ingine, kama wewe nabata gavana, hii kamisi ile wewe navaa, tunaingiza wewe pamoja na misikiti hii. Sasa wewe kuwa diari hiyo, lakini sasa hii tunaomba wewe nafasi kubambana na mambo ya kampeni. Na mimi naomba, omba kura wa Kenya yote kwa jumla. Wa Kenya wako na huruma. Mtu yeye ndio anategemea. Na inayawezi kuja kutafuta wewe ndani ya nyumba, anasema tabatiwa kura yangu. Hapana, wewe ndio unafanya bidii. Natembea county hii Uasin Gishu, iko sub county 9 na location karibu 33 MCA 33. Huyu ndio mwanasiasa ya MCA, si namna hiyo? Isaka Chapkule, si namna hiyo? Kwa hayo, wewe naona vile wasichana wa mama yetu, najua mimi nisema wa mama nafanya makosa. Mimi napenda sana hawa, naumba hawa kupenda roho. Si hawa ni namna hiyo, barafu ya roho. Wewe hawezi lala bila hawa, si namna hiyo? Si hawa ndio napiga ugali? Bila hawa nyumba nakuwa gisa, ama namna gani? Kwa hivyo tunataka wazee wa vijana walinde hawa kweli kweli. Wasiwa na chafu. Naona vile hawa nanona vile na ngara. Naona hii atasara ya Taufik vile nanona na ngara. Hata mimi nashangaa. Naonekana nyumba yake hawezi wakishwa taa. Kwa hivyo mimi nashukuru nyinyi yote. Mheshimiwa, wewe manyawe bila kuuliza mtu ameshaona na macho yako.
Lakini kama wewe alikuwa bana kuja hapa, wewe nasema 50-50 ama namna gani? Wa Somali yote naongozwa na hii mzee yuko nyuma yako. Ama namna gani mzee? Si sawa sawa? Na tena sisi hakuna mgombi, kabila yetu wanaelewana. Siri yetu hawezi toka nje. Tukisema B, mambo nakuwa B. Iko marafiki yangu, mingi alikuwa naomba kura, lakini mimi naomba hawa wasibate biresha. Kwa vile huyu ameshanyakuwa leo mahali hatari, hawa wanyawe walichelewa. Naona chakulia iko hapa naangalia mimi, jamieni angalieni, na pia kiongo, mimi naitwa Nainai. Hakuna mambo ya kuhisabia mimi nini. Kiongozi wetu wa hapa, ya hapa wodi hii, ambaye naitwa Mheshimiwa Lamai. Situnge pia makono. Kwa hivyo, hata huyu, atajaribu bahati yake, si hata tulichakua wewe mbeleni, ama tulikataa wewe, si tulichakua wewe. Leo pia wewe kujaribu naomba Mungu yako, sisa wezi kataa wewe, kwa vile ule ndio saa hii iko kwa usukani. Ndio mimi nataja jina yake. Kwa hayo machache, wazee, mabarafu ya roho, yote mimi nashukuru hawa, hawa wa vijana na wazee, atise nyinyi, abana kuita nyinyi wa mama ama nini. Kama mzee abana ita nyinyi barafu ya roho, usufungieni malango. Kwa hayo machache, asanteni sana, Mungu abariki. Basi, unaomba kila mtu mwenye unazungumiza dakika mbili mbili tafadhalini. Kwa hiyo tafadhali. Wakina mama, bana gavana, wazee, wakina mama, wavijana yetu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya pili, ninashukuru wavijana yetu ambaye wamefanya kazi muhimu kama hii. Ambaye leo Allah Mwenyezi Mungu amekutanisha sisi na tuko pamoja na gavana yetu ambaye tunasema leo siku ni siku ya kupatia msichana. Na unajua msichana yetu ni kura yetu. Msichana ile tunapatia gavana yetu ni kura yetu. Bwana gavana, hii ni kitu ambaye unashuhudia mwenyewe. Hii watu wote ni watu yako. Na wengine wengi hawajakuja hapa wako kazini. Unajua kazi ya Wasomali ni kazi ya transport, wengi yao yuko safari. Na wako na sisi lakini wako kazini. Na Mwenyezi Mungu akitujalia, kura yetu yote ni yako. Si kura peke yake, pamoja na maombi. Unasikia tuko na msikiti 44. Hii masikiti 44 yote, kura yake pamoja na maombi, tuko na wewe 100%. Kwa hivyo, Mungu akitujalia, serikali mtu akijenga, ndio atakunya maziwa yake. Kama ng'ombe ambayo ujalisha na ujakamua, maziwa hakuna. Hii maana yake, tusimame na hii mzee, tujenge serikali yetu, sababu serikali ni yetu na sisi ndio wenyewe tunafaidika. Mnasikia saa hii wakina mama wanalamika juu ya vijana wao bila kazi. Kwa kweli leo ni siku tofauti na mbele yote. Sababu sisi kama jamii wa Somali tuliona kama tumetengwa kando na siasa. Tunamwambia nyinyi ni watu ya biashara, mfanye biashara yenu, mukae hivyo tu, lakini leo tulisema hapana. Paka tusimame ndani ya serikali, tujenge serikali na tutafute haki yetu ya minority. Kwa hivyo sisi kama Wasomali ama kama Waislamu kwa jumla tuko na wewe na tuko nyuma yako, na sisi ahadi yetu ni moja. Tukisema tumechukua ahadi, maana yake kuchukua ahadi shahidi ni Mungu. Na leo wewe uko ndani ya nyumba ya Mungu. Na tulisema kura yetu yote tutakupatia na tuko na wewe. Na ile maombi ambayo tunakukumbusha, wengi wamesema yani tunawafanyia hii, tunawafanyia hii, lakini
Mara ya mwisho wanatugauzia mgongo. Tafadhali utukumbuke siku ile ambayo utangia kwa kiti, na tunahakika utangia kwa kiti. Usisahau hii kuanja. Hii kuanja, hii misikiti imejengwa na Bwana Ruto. Na leo sasa wewe iko. Na tunataka kesho tuvunje hii misikiti, tujenge ya gorofa. Tuseme governor ndio amejenga. Kwa hivyo maoni yetu na mamlaka yetu na nia yetu tuko na wewe. Na inshallah ukiingia, tunataka usimamishe hapa hii misikiti tufanye gorofa. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya. Muhammad. Saya salafi ile amefika. Haraka haraka. Mgeni wetu siku ya leo bwana gavana matarajiwa. Wakina mama, wazee, hamujambo. Nafikiri mimi sina mengi la kusema, mengi imesemwa mbele yangu. Lakini nitaongeza jambo moja ndogo zaidi. Kwa pande ya kura, nafikiri bwana gavana umejionea. Maneno ni mbili. Moja watu wanaongea mbele yako, na moja watu wanaongea nyuma yako. Lakini tukisikia huko nyuma yako, penyewe huko, ukura ni yako, hiyo tayari wamesema na wamemaliza. Lakini mimi nitaongeza kidogo. Kenye nitaongeza, naongea juu ya Waislamu, kidogo juu ya Eldoret hii. Tuko na kaburi hapa ya Kiislamu. Nafikiri hiyo kaburi pia imejaa. Hiyo kaburi imejaa. Nafikiri kila Muislamu ambaye watahaga kwa hii area, mahali ya kusikwa itoka shida. Kuna kuanja moja hapa ya Kiislamu, nafikiri utatupitishia vizuri ukiingia serikali yako. Ya pili, kuna misikiti Kapsoya, bilani zake mara nyingi zimekuja zimekataliwa. Na kuanja ziko, na Waislamu saizi wamekosa mali ya kusalia. Kwa hivyo serikali yako nafikiri ukiingia, kuna jukumu inakuongoja kutusaidia hii Waislamu ambayo wako Eldoret. Kwa hivyo bwana gavana, karibu, hii watu ni yako. Ukisha ingia ofisi, nafikiri hii ng'ombe mtachinja pamoja, mtakula pamoja na utakaribisha hawa. Na sina mengi la kusema, asanteni. Asante sana bwana gavana. Unafikiri itasubiri sisi dakika tano? Sisi tuzali, alafu ndio narudi kuzungumiza. Sisi ha? Hebu mkubaliane basi. Okay, basi. Ikisema mmesema tuendelee. Mimi nafikiri mambo nilikuwa nataka sema yote wazee wamemaliza. Hapa zizi meli nne, tuna shida mbili ama tatu kidogo. Shida ya kwanza bana governor mtarejea. Siwezi mtema mtarejea ni governor hata saa hii. Hapa kila wiki yote gari wanagonga watu hapa, watoto, wazee na nini. Sisi misikiti ni bandi, shule bandi, kanisa bandi, kila kitu. Hii flyover hapa, tumeomba karibu maka 20. Kutoka kwa wakati merehemu Moi, mpaka wa saa hii. Serikali yako ikiingia, tafadhali hii kitu ya kwanza we nafanyia watu ya meli ine. Hii ni kwanza, hiyo ni flyover hapa. Ya pili, hii town, maji wameshika pahali mbili, Nuko na Bandi. Na hapa Santa hakuna maji. Serikali yako ikifika, jua kama watu ya melini hana maji. Ya pili, ya tatu, sitima ni hapa tu kwa barabara. Hii nyuma ikipita, hii miti mrefu hii haiwezi pita, sitima nakujia hapa, inji nakuwa gisa. Ikiwa wewe umeingia, ifungulie zizi huko, inakuwa kama nyingine. Hiyo ndio shida kwanza tatu, hiyo ya watu wa meli nne. Zingine, jamani, huyu jamaa tuko na yeye muda karibu miezi 4 ama 5 saa hii. Ni mtu ambao mnyenyekevu, ambao hapana dharau watu, wazee, watoto, wa mama, kila kitu yote ikiona anasimamia na yeye.
Kwa hivi, sisi jamani, chama yetu ni UDA. UDA, kila mtu mwenye bado ujisajilia, usajilie mchukue hiyo kadi ya UDA. Arambe! Arambe! Koti moja iko wapi? Haya. Kwa hivi, kura bado baka zai mwenye wanabetelisha, bado wanaendelea. Sukuti zaini. Kwa hiyo sukuti zaini, mwenye kura yake bado betelisha, ofisi bado iko wazi, hapa kwa huduma, hapa kwa DC, hapa kwa... yote niko wazi. Kwa hivi, pole pole ni pole pole, wachani kalele. Nataka nini jama? Iko nini? Koti moja. Haya, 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 haya. Metosha, metosha sasa. Metosha. Metosha, haya. Mtoke sasa. Haya, sasa metosha. Mheshimiwa Gavana. Piga kalele kalele kidogo. Msikizeni. Haya, tuko tunaomba kitu moja. Kuna program ambayo tumebakisha bado moja na ni program ambayo ni muhimu zaidi. Kwa hivyo ninaomba wale ambao wamesali wote pia wakitoka watuongoje wakae tumalize hiyo program moja kwa sababu kuna kimila ambayo nitakana wazee wafanye hapa kwa mheshimiwa wamfanyie. Kwa hivyo atavalishwa traditional ya Wasomali hapa. Kwa hivyo nafikiria tusubiri ni kidogo tafadhali mpaka hiyo sherehe ifanyike ndio tuweze kutoka hapa. Sasa kwa hivyo wale ambao wako tutulie tutamaliza hii program saa hii. In the next 10-15 minutes tutakuwa tunamaliza tafadhali. Kwa hivyo mtulie kidogo. Wamama naye pia muongoje kidogo. Nafikiria Haya, sawa, wacha kae, haya, wacha kae. Basi, sasa, mina fikiri mambo yetu naendelea mzuri. Utakaribisha saa hii. Wale ambao, aspirants ambao, unataka simama makansala, utasimama tu kwa mkono, unasalamia watu. Lakini, unakaribisha chief area. Ambao, akuje kusimama, na asumize na wananchi yake kudogo. Alafu, ndio zizi, tufanye sherehe hii, unasema, tuweke kwa kimila ya waria, mumba na mchumua, tufalishe yeye. Kwa hapa kwa hiyo chuma hapa juu. Bana chief karibu. Chief ime? Lademe.
Tuweze kuketi, tunataka kukamilisha hii mkutano tafadhali. Wale ambao tumemaliza kusali tafadhali tuweze kuketi. Nafikiri mheshimiwa anahojiwa na watu wa media, na bila kuwasahau tuko na watu wa media kutoka kwa station tofauti tofauti ambao wamekuja kuwa na sisi katika siku hii ya leo. Tuko na the leading television network ambayo tuko nayo. Tuko na NTA, tuko na Citizen, tuko na NTV, tuko na Kass FM, na pia tuko na April TV pia tuko nayo. Kwa hivyo naomba tafadhali wale ambayo tumetoka msikiti tuweze kuketi, tuchukue viti vyetu tafadhali. Tunataka kukamilisha hii sherehe. Kuna mahali ambayo imebaki ambayo ni mahali mzuri zaidi, kilele ya hii mahali sasa ndio tumefikia. Tafadhali tuchukue viti vyetu tukae. Wale ambao wamemaliza kusali tafadhali tuketi kidogo tu tafadhali. Tunamalizia. Tukaeni kidogo tafadhali, tunamaliza. Kuketi tafadhali, wacha tuendelee na program. Nafikiria wazee wamerudi wote tafadhali, akina mama kidogo na vijana pia tuchukue nafasi zetu tafadhali. Tuketi, tuketi. Nafikiria tumemaliza, tunamalizia party ya mwisho ambaye sasa ni ya tradition, ambaye hiyo kazi sasa tunawatia wazee. Kwa hivyo nafikiria tukimalizana na media hapo tafadhali, wengine tuketi tafadhali. Na nimeelezwa kwamba kuna dada yetu mmoja alibaki nyuma kidogo tu, nitampea 1 minute, na kijana mmoja pia ndugu yetu nitampatia pia, alafu mambo hii tumalize.
Aya, tafadhali tuketi, tafadhali. Hiyo media tafadhali kidogo, kwa sababu tunataka kumalizia pata ambayo tumemaliza, tumebakisha ni ya mwisho kabisa. Tuweze kuketi tafadhali, tutamalizia wote. Aya, tuingieni tafadhali, tuingieni tukuchukue nafasi yetu. Aya basi, na fikiria pia hiyo session ya media imeisha tafadhali. Tuchukueni nafasi, tukaeni tuketi. Tuketi wote ambao tuko huko tafadhali. Nafikiria pia bila kusahau kuna aspirants ambao tuko na hawa hapa ambao wanagombea viti mbalimbali mbali, bila kuwasahau. Nilikuwa nafikiria kidogo hiyo wakati ningempatia mheshimiwa yeye ndio ataweza kuwatambua. Kwa hivyo wacha ni wachie wazee. Aya, tuketi wote tafadhali. Hiyo media tafadhali, kina mzenyerero wote wanahitajika upande hii. Wapi ule msichana alikuwa anasema nataka kuongea? Dada yetu ya Amina. 1 minute. 1 minute tafadhali. 1 minute. Wapi Amina? Aya. Wacha nimpe dakika moja tafadhali, alikuwa mbaki nyuma kidogo. Alura tayo 1 minute. Salamu alaikum wote. Mheshimiwa Biot, wageni wote, wamama wenzangu, wazee, wanafunzi wote, karibuni hapa leo. Tumewakaribisha sana. Tunaombea mheshimiwa kura. 3 years ago tumekuwa na yeye, amekuja mpaka kwangu. Mheshimiwa huyu mnamuona hivi ni mtu mzuri sana. Ni mtu wa chini, si mtu wa juu. Msiongoje ati mtaenda kesho kwa county awafukuze. Mheshimiwa tumekaa naye chini, tumekunywa chai pamoja, na amesema tafadhali sana. Nyinyi kama Waislamu msimame na yeye. Na najua ya kwamba tukisimama na yeye tutakuwa mbali sana. Kwa sababu mheshimiwa, sisi hatuna mtu mwenye anatutetea ndani ya hiyo county. Tumetembea sana na wajumbe wengi, waheshimiwa wengi. Lakini nafika mahali tunatupwa kando kwa sababu ya sisi ni Waislamu. Hafadhali tuseme ukweli, sisi kama kina mama tumewekwa kando sana. Heri ya wazee wenzetu kidogo, akienda huko mnaongea na hao mbili tatu. Mheshimiwa, sisi tumetupwa mbali, na sisi ni tuko na maoni kubwa sana ya kupeleka watu mbele. Hawa mama usiwaone hivi. Mheshimiwa, najua tumekaa na wewe chini na tumeongea mengi. Na mambo ya minority tunataka tutetee wenzetu. Na lazima utupeleke huko ndio tutetee wenzetu. Lazima tuingie raundi kwa county. Mheshimiwa, chukua ahadi kwetu kwamba utatuweka sisi kama wamama kwa county. Na tuko tayari kufanya kazi na wewe. Mheshimiwa B, nasema kwa unyenyekevu. Tafadhali sana. Kura ni yako. Wote tumekupea kwa unyenyekevu. Na hakuna kwingine utaenda. Tunajua wewe ni mheshimiwa kuanzia saa hii. Aya, sawa. Shukrani dada yetu. Na pia ninaombea mtu fulani hapa. Naombea Biot. Tafadhali sana. Abdirizaku, najua. Tupea huyo kijana kura. Wacha tubadilishe maisha ya saa hii. Sisi wamama tumenyanyazwa sana kwa hii county. Tunasema Biot, tosha. Mheshimiwa, tosha. Aya, asante. Wacha nipatie alur dakika moja, 1 minute. Usipitishe tafadhali. Msichelewe mkutano. Yamu ne mheshimiwa. Jita nigeringu oria inde. Lakini gikisikin goron. Warna goti tikata kasar ile. Managin nai. Ile gaki gawa sugul pa nai goti ni. Gikisikin ejoron. Lagi ni mami kini kitindai
ubikab koret. Amune simakikonech haki nenyonet ubikab koret chekikisikyin koroni. Akikere chito kabisa ile oruno kabisa ng'alale kabisa chitab kutit. Mami kutit age neingen. Mami koret age neingen. Kimite yu nguno ngikere ile ami kenyishek ne artamaka. Ako mami angot MCA agenge. Nikile nandiek nge to. Kikotebi bichu kenyishek chu. Ngekochi chu. Kenyini. Ongetet. Akikere ile chu tugul chu koche. Mami nandiek yu. Ikoba nandiek iso. Aikat. Bi chemi yu. Che ingen shita chepo yu. Koache aket. Komamache konai nandiek kole. Ngoi ngoro chu biik chechoket. Chengkot ngebe olo. Ama kochame chi aket tugul kele. Kakichame chanan kakile ne. Amu angalali kiswahili. Angalali kisomali. Angalali kiporana. Angalali kikari. Tos chame ngo. Ingoreti ngoro. Imukakse. Imaje iger kapsa ngelejata mweshimiwa. Ake gone chaki ne nya. Angkot ngo magigone tke ake ke gone nomination. Kele oruni. Ama jengi we obis kabisa ile a miano bijo ogur opwa age go jigi jengu ne nyo nyo ne kwa hivyo kwa hayo machache sisi ni wenyeji wa hapa tuko nyuma yako bile nimesema mheshimiwa amesikia nimeongea na lugha yake ya nyumbani sisi tunataka haki yetu kama wazaliwa wa hapa kabisa tupatiwe haki yetu na kalenjin mnatakikana mtukubali Magiba goreta ke tos ngolani man jitap goreta ke kun wa ngolol dai mami dai nge muhammad gab sa ki moti ke man mami dai giba sendani nge ne tokol gigisik tine ju oroni subul ne gigiso man ya jage amune si magile ke tyo hey obwa mca ne pagi ni ngo ne ngo oi kali ya si magimwa amune kwa nini kali ngo imaje gure to bone ki chole Or ya go ne kure amu homu je go MCA go ne makini gitigen ne gele kitiyo go no goji ne makini tigero kita ne aya shukrani sana ndugu yetu kwa hivyo tuna maneno mingi tutamaliza iko kwa roho yetu tuko naye na inatakikana muturidhishe apege tunandie agole man jojoget piju mujue kwamba hii watu ni yenu sisi ni wenyu gije kwoge amu gojame nandie amu ginandie kizajege Aya mutukubali. Kita nengangit kitiongon ko yane jole pik chojo getu. Aya lulu. Bayo machache. Mheshimiwa tuko nyuma yako tutakujenga na utakuwa governor. Asante, asante. Asante. Thank you very much. Aya sasa acha nitoe fursa hii tafadhali mzee wetu mzee Nyerere tunataka ukaribishe mheshimiwa hapa juu ya podium avalishwe ile traditional ya Somali wazee yote nataka wapande hapa juu wazee hawa watavalisha hiyo ndio wapande hapa juu ya hiyo podium na baada ya hiyo yeye ndio atakaribisha aspirants wa MCA yeye aongee tafadhali wazee peke yake nafikiri hii kazi ni ya wazee bado si hatujahitimu hapo haya wazee alafu we DJ tayarisha ile maneno nikwambia haya haya wazee hadi hapa hayo kitu Fungua, fungua. Angalieni upande ile, media, media iko upande. Angalieni upande, kiti yari mirigaya. Oh, can it
Aya, asante sana. Asante sana. Aya. Aya, kila mtu sasa tunyamaze. Mutege sikio. Kwanza kabisa kwa imam na masheikh wanyamba wako hapa. Nitazame huko ama nitazame huko? Nitazame huko. Aya, kwa viongozi wa kidini, viongozi wote wa Somali ambao wako hapa, wa mama ambao wanaitwa Barafu ya Roo by 99, vijana shule yetu ya msingi ya Islam Academic Eldoret, wote ambao tumefika hapa siku ya leo, asalamu alaikum. Chamge, simunana vile nimefanana leo, nakaa kama wenyewe. Kwanza nataka kusema, kabla sijakaribisha marafiki zangu ambao wanaomba kura kwa hii chama yetu ya UDA, waje niseme machache. Nimefurahi sana kwa kunikaribisha jinsi mmenikaribisha. Sijawahi fanywa hivi dunia hii. Hii ni ya kwanza na sijawahi kuona. Kwa sababu ya imani ambayo mko na mimi, pia mimi nataka niseme sitawaacha. Tutatembea na nyinyi kwa hii safari ya siasa, hata tukifika kwa county pale, nahakikisha kwamba jamii ya Waislamu na jamii ya Masomali na wale kabila zingine ndogo ndogo, tumekubali kwamba serikali ya B itakuwa ni serikali ya watu wote ya hii county. Na tunataka kuhusisha kila mtu ambaye tumekuja kuishi nao, wafanyi biashara ambao wako hapa, wote ambao wanajua kwamba tumekuja sehemu hii kwa minajili ya biashara. Mimi nimejitolea kabisa kuhakikisha kwamba nimeunganisha watu wote wa Uasin Gishu County, tutembee kama jamii moja. Na pia nimeona nyinyi ni watu ya biashara. Majengo haya yote ambayo tunaona na biashara nje tunaona hapa ni kwa sababu yenu. Nyinyi mmekuwa hapa miaka na mamiaka. Na nimesema kwa sababu hii ni sehemu ya biashara. Ndahakisha kwamba kwa hii serikali ambayo inakuja, ambayo nyinyi mtanipea, nitaweka stimulus package ya pesa ya kusaidia wafanyabiashara, sana sana wa mama na vijana. Mimi nimetembea sehemu hii na nimeona watu ambao wako na shida kabisa. Ni vijana wetu ambao wamesoma na wako nyumbani, hawana kazi. Si makosa yao. Nataka nikuje nipange maisha hao, tuhakishe kwamba hawa vijana yetu wamepata startup loans ya kuanzia biashara zao. Na wale ambao hawana kazi na wangeendelea kuendelea kwa masomo, ndakuja kuhakikisha mambo ya bursaries na mambo ya scholarships iwekwe sawa sawa, ili mimi nisaidie yule mtoto mwenye amesoma amemaliza degree ya kwanza apate governor scholarship aende degree ya pili, mwenye ako na degree ya pili aende degree ya tatu, ndio tupate watu ambao wamesoma hapa Uasin Gishu County. Ya pili, tunajua kwamba wazazi wetu wote wengi sana hawajaweza kulipa fees kwa watoto yao. Every time mtoto anafukuzwa atiende letter fees. Nataka niseme hivi, kwa hiyo bursary ambayo tunapewa kwa hii county, nikana kwamba kwa sababu tunaenda harambee kila siku, na harambee zote zinalenga bursary na mambo ya health. Nataka nikuje niongeze bursary. Tuweke zaidi ya milioni 300 ambayo inaweza kusaidia watu wote, kila mtoto. Kuna watu hapa wazazi, wengine ni widows, wengine ni single parents, wengine hawana mahali pa kushika, wengine wanaomba Mungu awasaidie chakula chao ya kila siku. Nitakuja nisimame na hawa na niwatetee, tuhakikishe kwamba kuna usawa kwa hii county. Pili, mnajua mambo ya afya ni mambo ya maana. Na mnajua hii jamii ya Islamu na wa Somali, lazima tuweke hospitali maalum
ambaye mama akitwitia upande ule, baba anatwitia upande ule kwa sababu ya mambo ya culture. Dawa ni sawa, daktari ni sawa, lakini lazima tuheshimu vile watu wanakaa kulingana na desturi yao ya tangu jadi. Ya mwisho ni kwamba sisi hapa Uasin Gishu tunatazamia kuwa na ukura ama kupiga kura kwa amani. Mambo ya furuku na mambo ya kuchochea makabila zingine kwa wale wengine, waje niwaambie, hiyo ni vitu zimepitwa na wakati. Uasin Gishu ni kaunti ya amani, na mnajua hivyo tangu 2007 watu walipokaa chini tukasema mambo ya kuchochea community na community nyingine hatutakubali kamwe. Tumeambia vijana, hii si saa ya kupiga mtu, hii ni saa ya kupiga kura. Mnasikia? Kwa hivyo tunataka kwamba tunapoenda kupiga kura 2022 mwezi wa 8, hata tuanzie mwezi wa 4 tunapoenda kufanya nomination, tunataka amani, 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 amani Uasin Gishu. Sisi wote ni wandugu. Kuna kijana ameongea hapa, anaongea mambo ya nomination, anasema sasa mimi anaongea kikalenjin piwa na kumbe ni mwaria. Sasa nani anajua tofauti iko wapi? Sisi tukae tukijua kwamba sisi ni jamii moja. Pia ndakuja kufanya kazi na kanisa, amin, makajiza na tunavyochenga kanisa, hata misikiti ya kufanya ibada ya Waislamu pia tutakuja kujenga, kwa sababu hii ni imani, na hii imani yenu ni imani sio rahisi. Mimi mwenyewe nimeona kama kuna the fastest rising religion in the world is Islam. Kwa hivyo lazima tupatie hawa nafasi ya kufanya nini, kufanya mambo yao ya ibada. Tuhakikishe kwamba tunasongesha msikiti ikue kubwa, kwa sababu watu wanasahana na wanatafuta Mungu pia. Kwa hivyo waende watafute kule ndani kwa masingara ya worship. Mnasikia? Kwa hivyo nataka niseme asante sana watu ya Mailine, Waislamu, wa Somali, nimefurahi kweli. Nyinyi hamjui sisi ni watu ya ng'ombe, si namna hiyo? Tunaelewa mambo ya ng'ombe, hata maneno yenu na maneno yetu yanafanana. Ukisema angwa ni 4, ukisema ngapi pokol ni 100, sote tunafanana pamoja. Sisi tutembee kwa hii safari. Na nawaomba wamama, nimeona nyinyi kwa damu mko kwa hii mtu anaitwa B. Sitawaacha wamama, sitawaacha. Sara, sitawaacha. Huyo mama mwenye aliongea kikalenjin, sitawaacha. Nitahakisha kwamba nitakuwa na hiyo program, especially ya package stimulus ya pesa ya biashara. Tuhakikishe kwamba nyinyi mko na pesa ya kutosha ya kuweza kufanya biashara zenu. Na tuhakikishe kwamba mahali mnafanya biashara ijengwe ikae ikuwe na ile sura ya ubinadamu. Hapana kaka maswara na huko nyumbani. Tutengeneze vizuri mahali unafanya biashara yako, mwenye mnafanya biashara na yeye, tufanye biashara na watu wote. Na hapa hata wa Kalenjin, watu hawa ni watu very hospitable. Wanajua kukaa na watu. Hata Waluya, mkikaa nao wanajua kukaa na watu. Wa Kikuyu, sisi wote hapa tumeletwa kwa sababu ya interest ya kutaka kuhakikisha maisha yetu imekuwa ni maisha bora. Kwa hivyo tukae kwa umoja, tukae na upendo. Alafu tunaomba hivi, sisi tukiwa binadamu tunataka uongozi ambao inakuja kutuweka pamoja, uongozi ambao wanadhamini mwingine kwa mwingine. Na kama mnataka huyo mtu ni mwenye anaongea sasa, mnasikia, mimi si project ya mtu, mimi mwenyewe natembea natanga sehemu hii nikitafuta kura. Kwa hivyo kabla sijaleta marafiki zangu ambao wanakuja kusalimia, nataka niwaambie ninaomba kura ya governor ya Uasin Gishu. Na nimepewa heshima kubwa sana, heshima yenye sijawahi kuona, kwa sababu you have declared kwamba your candidate for 2022 gubernatorial is Jonathan B alias Koti Moja. Si namna hiyo? So nikisema arambe mseme UDA. Nawashukuru sana wale ambao wamechukua nafasi yao, kama dada yetu Sara na dada yule mwingine Suleka ama neto nani, wale wengine nyinyi mumeandikisha watu kwa wingi wajiunge na chama cha UDA. Sehemu hii chama ni UDA. Mnasikia? Mwenye anaenda kuwa rais. That is our next president baada ya Uhuru Kenyatta. Mnasikia?
Kwa hivyo tuombe naibu ya rais na tuombe pia viongozi wote ambao wanaomba hivi viti. Kwa hivyo chama ni gani? UDA. So nikisema UDA, nikisema rambe, mseme UDA, sindio? Alafu nikisema UDA, kazi ni kazi. Sasa ni kazi. Wale vijana wote ambao mko nyumbani na hamuna kazi, nataka tukuje tufanye mpango ya nyinyi kuingia kwa technical training colleges ili mupate taaluma mbalimbali mbali, ya ujenzi, ya electricity, ya electrical, ya plumbing, ya masonry, ya hata ya mechanical, ili sisi tupate pesa zetu ya haraka kupitia kwa mikono yetu, waje pesa ya haramu. Sina mna hiyo. Kwa hivyo nitakuja kuwashughulikia hivyo. Nimeambiwa pale kabla sijasema harambee kwamba mahali nyinyi mnaweka kwa masemetri zimejaa. Nitahakikisha kwamba kwa hizi mashamba za county kuna njia ya kuexpand. Tukuja tu expand kwa sababu kukufa ni reality. Hakuna kuyapa hii kitu wanaendanga. So ukienda basi, nataka tuhakikishe kwamba tutakuja kupanua hizo mashamba na maplot kidogo ili tuweze tupate mahali pa kulaza watu wetu ambao tumekaa nao kwa miaka hizi zote. Na nataka nishukuru sana wazee, nyinyi wazee wa Somali ambao mumekaa na serikali zetu zote kwa mambo mazuri sana. Atujasikia maneno ati Msomali amefanya nini? Msomali ameenda wapi? Nataka tuseme asanteni sana kwa simama, kwa kusimama na serikali ya Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa William Ruto. Na sasa William Ruto anapochukua hatamu, sasa nyinyi mkuwe mstari wa mbele. Kwa sababu Ruto akikuwa hapa kwa serikali kuu, mimi niko hapa kwa serikali ya kaunti. Kwa hivyo sioni kama kuna baridi itawashika. Nyinyi tutaendelea pamoja na nyinyi. Alafu wahubiri ambao tunaita mashekh na maimam, endelea kuombea sisi. Sisi tunahitaji tu maombi ili tuende kwa njia nyororo, mahali hatutakosea mtu, mahali tutafurahisha kila mtu, akuwe na amani yake, anawiri kwa biashara yake, watoto wetu wasome, tukuwe na inji mzuri, tukuwe na kaunti mzuri. Sina mna hiyo? Haya, nikisema harambee, baada hii tunakimbia kule Huruma. Tunaenda kufanya declaration kubwa sana. Lakini hii imetuonyesha njia. Kila mahali bia ataenda ni declaration. Bi. Koti moja anaenda na hii inji. Mnasikia? Wale jamaa walinipatia hiyo jina koti, walikuwa wananitarawa kusema, "Asa hii mtu ya koti moja anasunguka hii kaunti. Si hiyo koti itararuka. Hii mtu ako na nini?" Walidharau mimi hata sasa ni maskini. Nataka niwaulize wale jamaa wa koti mingi wamefika hapa? Nani amefika hapa? Kwa hivyo hiyo koti moja yetu imewekwa juu hiyo. Hiyo ni alama sasa, slogan ya Jonathan B. Chelili. Mnasikia? Mkiona tu koti ujue jamaa mwenyewe mwenye koti anatembea umumu. Sina mna hiyo. Alafu tumegoogle kwa kompyuta. Tangu before Christ was born, hakuna mwenye ametumia slogan ya koti. Baada hata Yesu kusaliwa na Muhammad wote mtume, hakuna mwenye ametumia koti. Ni Jonathan B. Chelili mpeke yake dunia hii na mbinguni na kule mahali pengine mahali watu wanasema. Kwa hivyo tunataka kusema koti ni ngapi? Haya, harambee. UDA. Wacha nisema sasa, nikisema harambee sema koti moja. Mnasikia? Alafu nikisema koti moja sema governor wa raia. So unaona ni governor ya raia kabisa huyo. Mimi hata mkiniwacha natembea kule chini kwa miguu. Sisi tunataka kiongozi mwenye anatembea na kusikiza shida ya raia. Haya, harambee. Weka sauti ya harambee. Nataka ifikie Sugoi ndio Mheshimiwa Rais ajue kwamba sisi tunasimama na yeye. Harambee. Koti moja. Sema gavana wa raia, koti moja. Harambee. Koti moja. Gavana wa raia. Si ndio huyu sasa? Si Mungu awabariki. Asante kwa kunikaribisha. Waje nione ndugu zangu ambao tunaomba viti mbalimbali kwa chama cha UDA, mkuje msalamia watu. Tuanze na wenye wanataka ugavana. Kuna mwenye anataka ugavana kweli hapa? Harambee! UDA! Kazi ni kazi! Mwenye jumbe!
explanation. Tango ni bottom up e koma ni. UDA ni chama chetu. UDA ni chama chetu. UDA. Dakika mbili mbili tu. Haya. Arambe. Tuseme koti moja. Arambe. Koti ni moja. Haya na yangu sasa. Arambe. Bado haijafika hapo nyumbani na ni karibu. Arambe. Arambe. Ya mwisho arambe. Asante sana. Hey, leo ni le. Asemaye kesho ni. Na aliye na macho. Ambiwi tazama. Mheshimiwa koti moja. Wazee ambao wako hapo, viongozi kiongozwa na chief wetu wa Kabiemit, wa mama, vijana, leo tumeshuhudia declaration ya koti moja. Mimi kama chief kule nikasema wakati wanapatie mate na mahombi, ile kidogo ambayo itabaki ya koti moja iniangukie. Sasa nasema mawili mbili. Nashukuru watu ya Mailine. Naomba kiti ya MCA ya hapa Kapsa House. Naomba mnisaidie jamani kwa mapenzi ya Mungu. Naomba tutembee pamoja. Mheshimiwa koti moja, maneno ya maji. Tuko na shida kubwa sana. Na imebainika wewe ndio governor, hakuna governor mwingine. Kazi ya kwanza hapa Mailine utusaidie maji. Hata msikiti hapa hakuna maji ya kunywa. Estetizi zote taps hakuna. La pili na la mwisho street light. Street lights iko kwa barabara center peke yake. Huku nyuma nyuma ni giza. Hata mosque yetu pale karibu kambi Oromo ni giza, watu wanapoenda swala asubuhi ni giza sana ionekane. Kwa hivyo kwa hayo machache naomba mnisaidie, naomba mnijenge. Asante Chipule. Bas karibu mgeni dakika moja moja. Chipule amekuchukua mingi kwa sababu ako na mwili kubwa. Haya. Asante. Mheshimiwa koti moja, jamii ya Kiislamu ambao wanaishi katika eneo hili na wasalimu. Asalamu alaikum. Arambe. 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 Asante, mimi naitwa Philip Biwot, kijana kutoka Kapsa House chini ya reli. Na nimefurahi kuingia katika mkutano huu ambayo mmemwalika governor wetu mtarajiwa. Nafurahi kwamba mkinipa nafasi kama MCA, jamii ya Kiislamu itakuwa na nafasi yao katika kaunti hii. Mweze kutambulika, na nataka governor mtarajiwa asikie jamii hii ambayo imeishi hapa kwa miaka mingi. Vijana wakifika umri ya kupata kitambulisho wanaambiwa wafanyiwe vetting. Ati haijulikani mahali walitoka. Ni kweli? Hatutataka hiyo vetting iendelee mheshimiwa. Wapewe kitambulisho kwa sababu ni raia wa hapa. Asante. Vile vile, ile ya mwisho ndio nimalize ni kusema, jamii hii imeunganika kwa kukaa kwa pamoja, lakini nataka wakiwa na hima mna sheikh, wakae chini na waregister kitu inaitwa Residence Association. Mkiwa na Residence Association, chairman wa municipality watatoka hapa ili muweze kusimamia mambo ya hapa. Sawa. Na kufanya biashara katika eneo hili. Asante, asante. Mambo mengine tutasema wakati mwingine. Mungu aweze kuwabariki. Asante sana. Karibu. Chap chap kidogo, harakisha. Aya kishara wewe.com. Arambe. UDA. Arambe. Asante sana. Naomba tu tusikize kwa sababu hatutapata viongozi tusiposikiza. Mimi naitwa Huntington Kisiara. Kijana wa mzee Kiberen chini ya reli hapa. Mimi ninawaambia hivi. Tumeona mahali serikali ya governor inaelekea na ni koti moja, si namna hiyo? Na sera ya koti moja na sera ya Kisiara inashikana kabisa hivi. Tunataka tuongeze basari, tunataka tufanye mambo ya biashara. Waislamu nyinyi ni watu wa biashara. Mchague kiongozi ambaye atawashikilia kwa mambo ya nini? Mambo ya biashara. Ya mwisho, nyinyi ni watu wetu.
tumeishi pamoja, tumesoma, hata huyu kijana unayemuona hapa tulikuwa naye shule Kapsaos, nilikuwa mbele alikuwa nyuma. Nyinyi mko na haki ya kuishi hapa na kupewa haki yenu katika sehemu hii. Ninapomalizia, ninaomba kura kwa unyenyekevu sana. Mimi watu ambao tunaomba kura nao ni mabuda ambao wako sawa, si hivyo? Mimi naomba kwa unyenyekevu, naomba sana ikiwapendeza mnisaidie. Asante. Ni kijana mrefu. Asante. Mwembamba, masikio ndogo. Asante sana. Hiyo ni kitenda dhima. Arambe! UDA. Arambe! Nikisema UDA unasema sindano kidogo inashona koti. Arambe! Sindano kidogo inashona koti. Asanteni sana. Unaona hii koti yenye nimevaa? Ni sindano kidogo inashona. Lakini bado ni kubwa. Lakini ile sindano ni kidogo. Ndo huyu physically hapa sasa. The color of mayonnaise. Yangu ya kwanza, nataka kusema hivi bwana Chelilim. Hapa jina yako iliingia kitambo. Sasa hii sasa ni kupaka tu mafuta, mafuta, mafuta. Tulimalize hayo maneno. Ya pili, mheshimiwa, tuko na dispensary hapa. Na watu wa Mailine kila siku ni huruma ama kuenda town. Nataka hii hospitali hapa ikuwe at least level 2 hospital ama level 3 hospital. Ingine, hawa Mailine hakuna soko. Wamama wana soko, wanakaa kando ya barabara. Ukiingia kwa hii serikali, tafadhali tafutia watu mali watakaa. Asante sana. Ya tatu, mimi si wazimu kusema nataka kusimama MCA. Wazazi wetu wamekaa hapa almost 60 years na hatuna representative. Naomba sana, naomba tena sana. Usiase hii jamii nje. Usiase hii jamii nje. Thank you. Kitu ingine. Malisa. Kuna moja wetu ambaye tunatembeanga ni, lakini hajaweza kukuja hapa mheshimiwa. Ilikuwa nataka awasalimie. Duale, karibu. Haya, tukufupisha kidogo. Karibu Duale, dakika moja. Duale, sema chonge. Arambe. Kwa heshima kuu na taadhima mheshimiwa gavana, tunakualika hapa katika uwanja huu wa Tawakkal Jamia Mosque kufanya kitu ambayo inaitwa Muslim Declaration. Nimekuwa Kapsaos, nikaongea katika Kapsaos Declaration. Mimi kama najulikana kama vile team ambayo ni ya Duale, mimi naitwa Aden Duale katika serikali ya Chelilim. Jambo ya pili, kule Kipkenyo tulifanya kitu inaitwa Declaration, na nikaongea kule kama Duale kutafutia mwenzetu hapa Chelili mkura. Asante. Na haitakuwa fair tukiwa hapa katika ground nyumbani na tukose kuongea. Ama namna gani vijana? Wacha tuambiane ukweli. Asanteni. Thank you Duale. Haya, naomba tafadhali kwa mapenzi, kina nani watanipigia kura? Mheshimiwa, kwa ishara Raymond, ya mkono. Kwa ishara ya mkono. Asanteni asante sana, nawapenda. Mheshimiwa Raymond, kwa sababu nilikuwa nimemaliza kuja sema tuchamge. Alafu dakika moja tu. Haya, salamu alaikum. Mko wazima? Haya, kwa majina naitwa Raymond Kipkosgei. Naomba kiti ya bunge Tarbo constituency. Naomba kwa unyenyekevu munishikilie kama mtoto wenyu, ndugu yenyu. Senamna hiyo? Semumona tuko na gavana? Alafu na mimi mtoto wenyu? So mnaona mimi ni Msomali? Ama mimi si Msomali? Alafu senamna hiyo? Haya, Mungu awabariki. Haya, gongwe kikose. Haya, pige makofi. Basi sasa mwenye anatuombea alafu tumalishe maneno. Asante sana. Mungu awabariki. Ni chama chetu. UDA National Party. UDA National Party. Sawa, tuache baki na
Unajua kuna kitu inaitwa declaration. Hebu nyamaza. Wangapi wanakubali mambo haya kwamba mwenye anaenda kuwa governor wa Singishu ni Jonathan B? Nataka nione mikono juu. Mikono ikae juu, mikono juu, mikono juu, mikono. Endelea na mkono. Kama kuna mbili, weka yote mbili. Mkono juu, mikono juu, mikono juu. Asante sana, asante sana. Baba atusa. Kwa ufupi tu, vijana wamenipa jukumu la kutoa kilimatu shukuri ama ya kuwashukuru watu wote waliokuwa wamehudhuria, kuacha nafasi zao, makazi zao, wakati wao kuja kumsikiza mheshimiwa governor. Hii ni heshima kubwa kwa vijana walioandaa sherehe kama hii. Tunamshukuru governor. Leo tunajua siku ya Jumapili ni siku yake kwenda katika maombi, lakini akatenga nafasi pia kuja kuwaona wa jamii ya Waislamu katika Meline. Na maneno aliyoyazungumza najua atayafanyia kazi, kwa sababu yeye anasema na kutenda, sio wale wengine wenye maneno mingi. Kwa hivyo kwa jumla watu wote tumewashukuru kwa kazi mzuri mlioifanya. Sasa tuombeni Mwenyezi Mungu na tuweke yakini kama Mungu atatujibu. Tuombeni dua na kila mtu atie nia yake, kwa sababu nitashindwa. Naona mbunge mwingine amefika saa hii tu wa Tarbo. Kila mtu atie nia yake, kwa sababu hatutoweza kuwataja wote. Hamdi na sifa zote ni za Mwenyezi Mungu mwenye kuumba mbingu na ardhi na ziliomo katika ardhi. Tunakuomba Mwenyezi Mungu katika adhuhuri hii unjalie gavana wetu Jonathan B awe gavana wa kaunti hii, na wote waliohudhuria walikuwa na nia kupigania viti vyote watolee njia iliyokuwa sahali. Mwenyezi Mungu mpe nguvu mheshimiwa governor kuzunguka kaunti yote na kueleza mambo ambayo itakayowasaidia wakazi wa Wasingishu County. Tumemweka katika mkononi mwako. Wewe ndio mwenye nguvu wa kumpeleka mbele. Unayemchagua unayemtaka, na sisi ombi letu ndilo chaguo letu. Tegemeo letu kwako wewe Allah, mwenye kuumba mbingu na ardhi, mfanyie sahali katika nia yake ya ugavana. Mwenyezi Mungu amjalie gavana wa pili katika Wasingishu County. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Amin. Asanteni sana. Tafadhali wale ambao tuko pamoja, ambao tulikuja na mheshimiwa wenye wako kwa gari, tunaelekea chama ya mama mboga. Nafikiria tusimame chama ya mama mboga. Kwa report kidogo kwa chama ya mama mboga mboga. Ni chama ya mama mboga mboga. Ni chama ya mama aslas. Atendeni tumsikilize chama ya mama aslas. Yani poto mabe kopami. Governor, governor, governor.